Wakuna Msimbazi bwana, kocha jana, Pablo Franco akitua ndani ya ardhi hii ya Tanzania, lazima uweke kabisa kwamba ametua tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Kuanzia jana yupo katika ardhi ya Tanzania. Na tunaona jana fika kambini kule, kaonana na wachezaji, kwepo pia yupo mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Babla Gonzalez, ameonana pia na makocha wasaidizi Hitimana pamoja na Matola na kupiga nao maneno mengi kwelikweli juu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini leo alikuwepo pia viunga vya Mkapa pale kuwashuhudia Taifa Stars, wakiwa pia nyota Wekundu wa Msimbazi ambao walikuwemo hii leo wameanza katika kikosi cha kwanza wakilipigania taifa lao. Sasa tumemtafuta hapa kocha msaidizi wa klabu hiyo Hitimana Thierry kufahamu baada ya kutua jana mambo yako vipi, masuala pia ya ushirikiano, manake wana Simba wanataraji kuona ushirikiano wa hali ya juu kwelikweli kati ya Hitimana, Matola pamoja na Pablo, Pablo Franco. Awe upendi ushirikiano nasi? Ah, ushirikiano cha muhimu sana. Manake ushirikiano na umoja kuleta matokeo chanya. Ya, kabisa kabisa. Hitimana, karibu sana bana kuhusiana na hilo. Tunaomba tuungane nanyi na tumefurahi kumpokea jinsi tunavyoka, tunaamini kama ni nguvu ambayo inaongezeka. Na hivyo na nguvu ikiongezeka ni lazima watu wategemee kama kuna mazuri ya kuvili. Nafikiri kesho mtu anaanza kazi rasmi. Subiri tuone siku za mbele itakuwaje. Na pasi na shaka mnakabiliwa na kibarua cha mechi dhidi ya Ruvu Shooting, mechi ambayo itapigwa Novemba 19, huku pia katika michuano ya kombe la shirikisho. Wana Simba wanaamini kwamba sasa Simba itarejesha makali yake kama ambavyo ilianza nayo nyie baada ya kocha mkuu Gomez kuondoka na hivi sasa amejiunga Pablo. Sisi tuna matarajio hiyo juu mwisho wa siku Simba inahitaji kufanya vizuri hasa kwenye hiyo kwenye ligi kwanza, kabla kuanza kwa ajili ya kuanza kufederation. Tunachokianza kwanza mechi ya Ruvu ndio ndio kukaribia. Tukimaliza mechi ya Ruvu ya ligi. Lakini jicho lake baada ya kuwaona wachezaji amesemaje? Ilali mapema sana kwa ajili ya wachezaji, hakuna cha kusema, ni wachezaji tu, wachezaji wachache juu wengi kwenye national team zao. Tulikuwa na wachezaji wachache alipata muda wa kuwaona, ataendelea kisha atapata muda wa kufanya nao kazi, na wiki nyingine tunasubira wengine wakija apate kupata kuungana nao pia apate kuwaona. Na leo alikuwa kwenye mechi, aliona kwenye wamecheza kwenye national team kwa taifa. Haya, ni Hitimana Thierry huyo akitupasha hali ya kambi ya Wekundu wa Msimbazi. Kocha amewatazama wachezaji, kesho anaanza kazi rasmi. Namuona pia hapa Suleiman Halubu, mjumbe huyu wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Wekundu wa Msimbazi, akisema mkai tunakuja kivingine kweli kweli. Ya, na Nasiri, unajua wakati mwingine mimi napendaga kuwakumbusha watu Simba katika kipindi hiki cha miaka mitano katika mabadiliko ya walimu ambao walifanya mabadiliko. Mabadiliko haya yamekuwa yamewalipa. Sababu wakati anaondoka Omogi msimu 2016-17 akiwapa kombe la FA, kaja Pierre Legente msimu 2017-18 baada ya Simba kukaa muda mrefu kulikweli kuto kuchukua taji la ligi kuwa kawapatia taji, lakini baada ya hapo wakamtupia virago, akaja Uchebe Patrick Ausems akawapa ubingwa wa ligi kuya kabumu nchini Tanzania na kuwapeleka robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akasepa akaja Siveni akawapa Simba ubingwa wa ligi kuya kabumu nchini Tanzania, kombe la FA, Azam Sports Federation, bila kusahau ngao ya jamii. Lakini natazama yale kidogo yale mazito mazito baada ya hapo akaja Gomez akawapa Simba ubingwa wa ligi kuu, kombe la FA pamoja na kuwafikisha robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni mafanikio ambayo katika misimu hii mitano inabidi ujipange kweli kweli kupindua pindua haya mafanikio aliyopata Wekundu wa Msimbazi. Sasa Pablo ndio huyu naye amekuja kuchukua kijiti cha Gomez kama kocha mkuu, na huwa utamaduni wao mwanzoni mwa msimu
ama katikati ya msimu ukiona kidogo hali ndivyo sivyo wana refresh. Aachelewesh. Wanasafisha kidogo hali ya hewa. Sasa Pablo je atavaa viatu vya wenzake ama Pablo ataangukia pua? Hilo ndo swali la kujiuliza. Umemsikia Tibana lakini? Yeah, nimemsikia. Nafikiri kwa kipindi cha hivi cha mwanzoni atakuwa anahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wenzake. Tibana japokuwa naye amejiunga na timu kipindi cha hivi karibuni, lakini uwezi kuondoa hiyo kwamba amezoea sana mazingira ya Tanzania. Matola pia inabidi atoe ushirikiano sana. Anajua mpira wetu wa Tanzania vizuri sana. Wachezaji wengi wa Simba Thierry na mimi nafahamu vizuri. Yeah. Matola yupo na timu kwa siku nyingi sana, uwezo wake wa kufundisha ni mzuri sana. Kwa kama atatengeneza nao ushirikiano mzuri, naamini ni makocha ambao wanaweza kufanya nao kazi vizuri. Naamini Simba bado wachezaji ambao waliopo nao ni wachezaji wazuri, ni hivyo tu, kuna vipindi fulani hivi wanapitia kipindi ambacho si nzuri, lakini kazi kubwa sana itakuwa ni kuendelea kutetea yale mataji ambayo Simba wameyatoa. Kwa mfano kwenye local football yetu hapa Simba alikuwa amedominate sana. Azam Sport Federation wametoa ligi, Premier League wametoa, kwa hiyo atakuwa na kazi ya bingwa huko kwenye ngazi ya ligi ya mabingwa. Simba amekuwa wanafika hatua ambazo zinaridhisha, sawa ametolewa, lakini wapo kwenye confederation. Unaona ukiangalia pia atakuwa na hiyo kazi ya kuangalau afikishe sehemu fulani pia Simba kwenye confederation.